Habari za wakati huu, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka mamlaka ya hali ya Tanzania. Tuanze utabiri kwa kuangazia viwango vya joto. Kiwango cha juu kabisa cha joto la juu kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika mkoa wa Kilimanjaro ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini. Mifumo ya anga inatuonyesha upungufu wa viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini, isipokuwa katika maeneo machache ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea kusini mwa nchi yetu. Hivyo basi, kwa usiku wa leo ni matarajio tukua maeneo mengi hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa jumla, isipokuwa katika mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho ni matarajio tukua katika mikoa ya Kagera, Geita, Kigoma pamoja na Katavi, mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma, mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosaria hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri huu kwa kuangalia utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini, tukianza siku ya kesho kutwa. Kutoka mamlaka ya Tanzania tuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.